Bishop Thomas Kogo, maaskofu wote, wachungaji wote, mheshimiwa eneo hili, mheshimiwa Joseph, wageni wote na watu wanali Chamge. Chamge Tugul. Bwana yetu asifiwe. Salimiane kwa mkono, asante sana. Niko na furaha kuja hapa leo kuungana na nyinyi katika hii shughuli ambayo ni ya muhimu sana. Nilikuwa huko katika shughuli ya kupanda miti pande wa Nyanza, pande wa Kakamega, na ndugu yangu Waziri Cherugui pamoja na mkuu wa utumishi wa umma Bwana Felix Koskei wakanipigia simu, wakaniambia kwa sababu Cherugui alikuwa aungane na nyinyi na amepata safari ya kikazi ya dharura, wakaniambia kama naweza kuja hapa kwa simamia katika hii shughuli ya leo. Na mimi kwa kawaida na kuanga nimegojea tu nafasi yoyote ya kuja hapa nani. Najua hata vile mtu asema hapana, haiwezekani, nikasema hapana, mara moja nikakuja hapa. Na kwa hivyo niko na furaha sana. Hapo mwaka huu, hapo awali tulikuwa na nyinyi pale tukifanya mambo ya economic empowerment ya kanisa SK hapa Kapsabet. Kwa hivyo ni furaha yangu tena kuja hapa kushirikiana na nyinyi leo. Na niseme hii kazi mnafanya, kazi ya hii kiwanda ya wachungaji, kwa sababu Theological College ni kiwanda ya wachungaji. Hii ni factory. Na mnaona product zake zote hapa, mmeona mazao yake. Ni kazi ya umuhimu sana. Tujua mheshimiwa Joseph umesema maneno hiyo kama ya performance na what happens. Na ule umesema ni maoni yangu. Wacha ni kukosoe kidogo. Sio maoni yangu. Sijui ulikuwa wapi. Wewe umehubiriwa hapa ile matawi ambayo haizai inakatwa. Kwa nini ulikuwa wapi? Ana lakini shirini ya ija isha na umesahau. Umesikia ile matawi ambayo haina iko na mazao ambayo ni hafifu. Inakatwa ndio hiyo ingine. Iweze kutoa. Kwa hiyo ni maoni yangu, si Biblia inasema ndio maoni. Kwa hiyo wale ambao hapo wanaelewa wanasema nini contract, ile ambayo haikutimiza performance yake inakatwa, na ile nyingine ambayo iko sawa ndio inabaki, ama namna gani? Na hiyo tunataka hata kwa serikali. Wale watu ambao hawafanyi kazi tunawakata. Sio? Wale wanatumikia raia wanabaki. Na ni sio mimi nimesema, ni Biblia imesema. Na ndio hata si Mungu alikuwa amepanga tuhubiriwe hiyo hapo. Na hiyo maneno hakuwaza kwa sababu ameniona, kwa sababu Roho alikuwa amesema, nyinyi hamsikii maneno yangu, mtasikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nishukuru sana. Na nimesikia vile pia amesema maneno ya accreditation. Nikwambie Bishop, umetuma mtu ambaye ni mtiifu. Tuko na Dr. Lea Chelagat hapa, na ambaye mimi ndio nilimteua. Nitawaambia baadaye kwa nini nilimteua. Na yeye nimemwamrisha aende mpaka huko kwa CUE, mpaka hii maneno umesema accreditation for theological courses is very very important. Ni ya muhimu sana. Kwanza kwa sababu tumekuwa na shida ya vyuo vikuu vinachipuka everywhere. Not every institution can be a university or should be a university. Kila chuo tertiary iko na nafasi yake. Na kwa hivyo hiyo maneno ya accreditation lazima tuangalie, ndio tuweze kuzuia every institution kuwa na temptation ya kukua university, halafu baadaye tunakuwa na shida kidogo. Nawaambia pia kama kanisa tuko na jukumu na tunaomba pia kuombea taifa. Mliona juzi ile mafuriko tulikuwa nayo. Na sisi ndio taifa ambao hatuna bahati. Tulitoka kwa ukame straight tunaingia kwa mafuriko. Sijui ni nini tumekosea.
hata hakuna break hapo katikati. Ni straight. Kwa hivyo tuendelee kuombea taifa na pia kuangalia hiyo maneno ya kuchunga mazingira yetu. Mnajua tulikuwa na mgomo ya madaktari, na sisi tukakaa chini, mkubwa wa utumishi wa umma kwa mkubwa wetu, tukakaa chini tukaunda kamati na tukaweza kuongea na madaktari, na mwishowe na maombi yenu pia madaktari wamerudi kazi. Na kuna kitu kimoja ambao tulifanya katika hiyo mgomo, hatukudanganya mtu. Unajua hata ile mashika ilikuwa imefanya hiyo mgomo, kwa sababu hapo mwaka ya 2017, sababu kulikuwa na uchaguzi, ile serikali ambayo ilikuwa ikasema waje tuweke tu sahihi kitu yoyote ndio tuende kwa uchaguzi. Baadaye sasa tunajuta. Na sisi rais wetu akatuambia liwe liwalo, hatutadanganya mtu. Hatutadanganya madaktari. Tuelewane mahali nchi iko. Ni sawa tunaweza kusema leta tuweke sahihi, leta tuweke sahihi. Baadaye huyo mkataba hawezi kutimizwa kwa sababu ya vile mambo ya uchumi iko. Ndio pia nataka kuwasihi walimu wetu, tafadhali, vile madaktari wameelewa pahali tuko, hata nyinyi muelewe pahali tuko, kwa sababu hii nchi ni yetu sisi zote. Na kwa hivyo mimi niko na hakika kwamba tutaendelea kuongea na kila mtu, lakini katika hiyo kuongea tutaongozwa na mambo ya kuongea ukweli. Nimesikia ukweli umeenda chini. Tumeambiwa mambo ya ukweli, uongo, mambo ya ufisadi, hata mambo ya ima maneno ya wanaume kulala na wanaume na wanawake kulala na wanawake. Unajua niko najiuliza, wakati Mungu alisema hatamaliza sisi kwa maji tena. Juzi nilikuwa huko Maimahi tukiokoa watu, nikauliza mtu, kwani Mungu alibadilika vile alisema kwamba hata tumaliza kwa maji? Na jamaa mmoja akaniambia Mungu alitupatia ishara ile ya rainbow kusema kwamba hata tumaliza kwa maji tena. Sasa wale watu wa homosexual wamechukua hiyo ishara atipi ishara yao. Sasa Mungu akakasirika, akachiti his mind. Na ndio unaona hiyo shida zote. Najua baada ya siku 10 rais wetu anaenda huko Marekani. Na tunafurahia sana kwa sababu kwa muda wa miaka 6 hakuna rais wa Afrika amefanya state visit. Na tumemwambia aende afanye urafiki ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa, yote yakubali. Lakini hiyo maneno ya ndoa ya jinsia asikubali. Mnakubali na mimi? Kwa hiyo hata akipanda ndio tumemwambia, nitamwambia na watu wa Kapsabet na watu wa Nandi, amesema mambo ya Marekani akubali kila kitu, lakini hiyo mambo ya jinsia akatae nayo, kwa sababu mila yetu na dini yetu na imani yetu imekataa hiyo maneno. Ama namna gani? Nimaliza kusema huyu kijana huyu Joseph huyu, wewe mmesikia ni kijana ya Goto mama. Na unajua vile hakuambia ni kwamba hata wakati tulikuwa huko Bomas tukahesabu kura ya rais wetu, na kulikuwa ngumu. Nakumbuka wakati huo hata tukagua zote tufungiwe nje wafanye hilo walikotaka kufanya. Huu Dr. Lea, na ndio nilipopata Mungu akanibariki na kazi, ndio nikamteua kama director. Alifanya bidii kuniingiza huko. Walikuwa naona graduate sherehe, wanataka kumpiga. Wakiona chill, wanataka kumpiga. Yule mtu alikuwa anakuomba tu ni nini. Sasa huu Lea akafanya mbinu. Tukaambiwa kuna kuingia. Akaendelea kuwa ya kike na wiki. Nikaingia huko, tukapambana na watu. Nilitolea kwa choo huko ndani. Manake mambo ilikuwa ngumu sana. Na kama kuna siku mimi niliona Mungu na macho ni vile tulitoka hiyo bomba. Kama tulitoka hiyo bomba tukiwa hai, tulikuwa tunaona sasa hii kifo ndio imefika sasa. Na ndio huyo mama nikamwambia, bila Mungu ametubariki. Kwa hiyo wiki ulinibarisha, mimi nikakutoa kwa Mungu.
hapo anaweka watu huko. Na tulipotangazwa kwamba William Ruto ndio rais, mimi kwa gari yangu nikamchukua huyo Joseph Sabaya alikuwa kameramani wangu, sasa hiyo ni mbunge. Tukaenda mpaka Karen. Sasa hapo unajua sasa wakati William Ruto alikuwa rais, sasa security ya taifa ikabadilika. Wakaanza kumwambia kijana, wewe babako amefika, rudi. Walikuwa wanafikiria ni mtoto yangu. Kwambia bana rudi mbunge. Wewe Mungu anatoa watu mbali sana. Ukiona umbura ninawaomba. Mimi ndio baba yule kijana. Hamuna ruhusa ya kumtoa, mniulize akijua na kazi mniulize mimi. Sasa mko na mbunge wawili hapa Ikungue. Joseph na Moses kule. Sasa ni wazungu wanasema buy one get one free. Sasa nyinyi mko na mbunge, hamuna ruhusa ya kumtoa. Kwa hivyo najua kuna watu wengi sana, kuna kitu moja mimi na rais tunakuwa nayo in common. Mambo ya kulea watu. Tunaona watu wengine wanaona vijana wadogo wanaanza kuogopa kuwalima. Ni jukumu yetu vile sisi tulilewa na wengine. Wale ambao walikuwa mbele yetu. Pia tulee wale vijana wako nyuma yetu. Na we should stop being afraid of our own shadows. Mimi naona watu wengine wakubwa wanaangaishwa na mimi ni juu ya reli, sio kuogopa wale vijana wadogo. I am very confident of myself. Mimi najijua. Kwa hivyo sina uoga ya kulea vijana ama kuwapatia nafasi. Siwaje warukaruke. Warukaruke. Sijui mnajua kimaneno watu kama sisi. Na mimi kama niko hapo, mambo kama ya serikali ya rais wetu, hakuna kitu kinaweza kuwa mbaya. Lakini sio kusema ati kuna mtu ataishi kama Nuhu. Sisi hata sisi tutaenda. Sisi tuko na bishoko hapa. Na sasa tuko na bishoko wengine. Vile sisi kama viongozi wa Kongo, tulee hawa. Siku moja tukae hapo, unaona ukiniuliza sasa hapa nani anakaa na furaha, sio hawa, ni huu Kongo. Bado ako na furaha. Na sasa amelea hawa wengine wote. Na sasa hata mambo ya hapa katika hii dunia na mambo ya uongozi ni namna hiyo. Unajua nimesimama hapa nimefurahi, mimi nilikuwa altar boy upande wa Katoliki, hata sasa nitakuwa msoliote. Hapa kwa kanisa ya Katoliki sababu mimi napenda hii kaunti ya Nandi. Nilikuwa nikiambia watu wengine, mimi nitasimama kwa pulpit. Naona kama ni mchezo. Sasa nioneni sasa leo. Unajua, mimi naambia mimi ndio nitakuwa. Mtapiga raili mimi kwa introduce kwa Mungu. Huwa naitwa mshauri wa Zambia, mshauri wa Mungu. Mtalikuta kwa raili. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana. Sasa sijui mheshimiwa Joseph Matarudishia kanisa ndio watu ongoze katika hiyo shughuli kwenye. Asante sana. Kabla ujaenda, kasi ndio nataka kwanza. Kwa hivyo nataka kuombea kwanza. So, hili vile umekuja unachukua kwa pulpit kwa nini usiombee? Mheshimiwa, director wangu ambaye accreditation, karibu Dr. Lydia. Wote mkuja hapa. Hata business person. Sami, nataka tuseme maombi specially, alafu baada ya hii napewa microphone tunaanza kazi. Ya grace.